Katika video hii nitazungumzia mambo makuu matatu unayotakiwa kuzingatia unavyo design posters, kwa sababu nimeona watu wengi ni changamoto, wanajaribu lakini wanashindwa kufika katika ile standard ambayo inayotakiwa. So katika vitu hivi vitatu nitavichambua kimoja kimoja, hatua kwa hatua, na hakika utanufaika mwisho wa video hii. Naomba uendelee kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kwa hiyo mbinu hizi zitatumika katika software yoyote ile ya design. Inaweza ikawa Adobe Photoshop, inaweza ikawa Adobe Illustrator, InDesign, inaweza ikawa CorelDRAW, ni software yoyote. Na hizi ni njia ambazo nimeona watu wengi sana wakizitumia na kupata mafanikio mazuri. Kwa hiyo bila kupoteza muda, tutaanza kabisa na kitu cha kwanza, size. Size kama ninavyomaanisha, size ni ule ukubwa wa hiyo poster. Inaweza ikawa inajitegemea kwamba unaweza ukaambiwa hiyo hivi, lakini katika upande wa poster size inabidi iwe square, yani urefu na upana lazima uwe sawa. Kwa hiyo unaweza ukaweka size labda kama ni 500 basi na upana uwe 500 na urefu 500. Hivyo hivyo. Lakini mimi nashauri siku zote katika kudesign poster tunaweza tukatumia urefu ambao unavuka 500. Kwa hiyo mimi natumia 808, lakini unaweza kutumia 1000. Resolution unaweza ukaweka hiyo 72 au ukaweka 150, lakini mimi naona 72 okay. Kwa hiyo hapo kwenye swala la size tushalimaliza swala la size hilo. Hapa tushamaliza size. Tunakuja katika kitu kingine. Kitu kingine ni keywords. Sasa hapa ndo watu wengi wanapochanganya maelezo. Labda unaweza ukaona hizi poster hapa, unaweza ukajifunza kitu kwamba katika tunavyo design poster tunaangalia, tunaweza tukapewa maneno 1000, tunaweza tukapewa maneno milioni 1, tunaweza tukapewa maneno 10 mangapi. No, hayo maneno sisi hatuyahitaji yote. Tunachotakiwa ni keywords. Keywords maana yake ni maneno tu yale ambayo ni muhimu, ambayo mtu anataka ayafahamu kwanza. Umeona? Anatakiwa ayafahamu kwanza hayo maneno. Ndo kitu cha msingi, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vingi sana vinakuwa vinapita. Kwa hiyo mtu kupoteza muda wake mwingi kusoma katika posta yenye maneno mengi anahitaji aone posta ndani ya sekunde 3-5 kashaelewa posta inamaanisha nini. Kwa hiyo hapo ndo atakliki katika ile picha aweze kufanya vitu vingine zaidi kutokana na hiyo picha au tangazo ambalo ameliona. Kwa hiyo tushaweka size. Tuje kwenye keywords. Sasa tukija kwenye keywords, labda nionyeshe haraka hapa. Niende kwenye picha ambazo nitataka kuzitumia. Kwa mfano nitumie picha hii. Umeona? Picha hii nimeweka vizuri, imefit. Kama hivi. Sasa labda kwa haraka mwenye hii poster anasema kwamba nataka ni posti kitu ambacho watu watakuwa wananiuliza maswali kupitia ukurasa wangu wa Facebook, Instagram na Twitter. Kwa hiyo unazalisha idea kwamba huyu kumbe anataka nani, anataka kwamba awe anaulizwa maswali. Kwa hiyo unaweza ukafikiria message, lakini pia unafikiria wewe mteja wako yeye, wateja wake wengi ni watu gani. Kama ni wateja ambao ni watu ambao wa level ya chini, basi tumia Kiswahili. Kama ni wateja wa level ya kati, changanya. Kama wateja wake ni wengi, ni watu ambao ni wasomi ni nini, unatumia Kiingereza katika hizo keywords, yani maneno muhimu yale. Kwa unavyoanza, kwa mfano sasa wangekuwa wateja wake labda ni wazungu au ni watu ambao wanajua Kiingereza, unaweza baada ya kusema kwamba nani maswali na majibu, umeona, unaweza ukaandika tu ask, umeona.
Kwa hiyo baada ya kuweka hiyo keywords ambayo ni neno muhimu kwamba ask Dr. Boaz, kwamba watu watabidi wamuulize maswali. Kingine kinachofuata, bado tupo kwenye keywords hapo. Sasa tunachofanya kingine ni kwamba tutaandika tu maneno mawili matatu hapa, kwamba hatutaki kuweka maneno mengi. Kwa hiyo tabadilisha font size, tutaweka 24. No. Afu nitaweka muda, kwa sababu muda ni muhimu. Kwa hiyo nitaandika labda kwa unaweza ukaona jinsi gani keywords nilivyoziweka ni kwamba maneno ambayo ni muhimu sana nimeyawekea bold hivi yaweze kuonekana kwa vizuri zaidi. Kwa mfano kwenye hili neno live, unaweza ukaona hapa lazima uliweke bold au medium, yani liwe zito kidogo, ili litofautishe kati ya maneno mengine na vingine. Kwa hiyo hivi ndio jinsi tunavyocheza na keywords. Yani hauhitaji maneno mengi, unaweka tu maneno ambayo ni muhimu. Kwa hiyo unaweza ukaona ask Dr. Boaz live on his Facebook kuanzia saa 9 mpaka saa 10 every Tuesday. Kwa hiyo hapo tunakuja kwenye swala la masuala hayo ambayo nimesema ni muhimu sana, ambao unabidi uyajue. Ni kwamba swala la kwanza tulikwisha lidiscuss. Kwamba size. Tunakuja swala la pili, keywords, nalo tumekwisha lidiscuss. Sasa ngoja tuone swala la more info. Sasa kwenye more info tunazingatia vitu gani? More info tunachozingatia ni kwamba ili mtu akitaka taarifa zaidi kuhusu hiyo posta afanye nini? Jibu ni rahisi zaidi. Ni kwamba tunaweka social networks. Sasa kwenye social networks tunavyoziweka hapa, wengi kidogo inakuwa inawachanganya. Tunawekaje hizi social networks? Tunawekaje? Ni rahisi. Kuna njia mbili za kuweka social networks. Tunavyoweka social networks katika ili kwa tunaweza tukafuata vitu viwili. Cha kwanza ni branding ya hiyo kampuni au mtu husika. Na tunavyofuata branding guidelines, ina maana tunaweka logo za hiyo mitandao ya kijamii zikiwa na rangi ya mtu husika. Kwa mfano, nikienda place linked, umeona, nikaenda kwenye labda kwenye social icons, umeona, nikaenda labda nikaweka Facebook, hiyo labda nikapunguza ukubwa hivi. Basi nachotakiwa kukifanya ni kwamba huyu rangi yake ni rangi zenye asili ya kijani. Kwa hiyo nitaenda kwenye effects, color overlay. Nikienda kwenye color overlay, nitaweka rangi ya kijani, unaona, kama hivyo. Au naweza nikaweka rangi yoyote, hata nikaweka rangi nyekundu. Ni mimi mwenyewe tu maamuzi kutokana na guidelines yangu ninavyotaka. Lakini ukiona hivyo sio vizuri, basi unaweza ukaacha hivyo hivyo na rangi yake, ukaenda place tena linked, ukaenda Instagram, nako ni hivyo hivyo. Tapunguza size. Nitaweka hapo. Nitaenda place link tena. Nitaenda Twitter. Tatia tiki.
Nitaweka hapa hivi, afu ndo nitaandika Dr. Boaz kama hivyo. Kwa nitabadilisha font. Teka hapa hivi. Kwa nitapunguza size isiwe kubwa sana. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo tunaweza tukadesign poster kwa kuzingatia hiyo misingi mitatu ambayo mimi ndio huwa naitumia. Lakini kama unaona una kingine cha kuongezea, basi unaweza ukaweka katika sehemu ya comments hapo chini, na ili wengine wapate kufaidika zaidi. Asante sana kwa kuangalia video hii. Kumbuka kubonyeza button ya subscribe, na tukutane tena wakati mwingine hapa hapa katika channel ya Richstar. Lakini pia kwa wale ambao ni beginners kabisa, ni watu ambao hawana uelewa wa kutosha kuhusu Adobe Photoshop, nimewatengenezea mafunzo yaliyopo katika mtiririko mzuri. Ipo katika CD, ambayo CD hiyo ina videos takriban 58 ambazo zinafundisha A to Z ya Adobe Photoshop. Unaweza kujipatia CD hiyo kwa shilingi 20,000. Kwa wale waliopo Dar, kwa wale wa mikoani tunaweza tukawatumia. Kwa unaweza ukanicheki hapo nikakucheki. Namba zangu zipo za simu hapo kwenye maelezo. Kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe uamuzi wako.